Katika wakati huo, Mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka, na kutakuweko na wakati wa taabu ambao haujatokea tangu mwanzo wa mataifa hadi wakati huo. Hebu sikieni ndugu wapendwa, maandiko inasema ya kwamba wakati huo kutatokea wakati wa taabu ambao haujawahi kuweko. Yakoba, nyakati ambazo tuko nyakati za hatari zitatokea. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba na kutatokea wakati ambao ni wa hatari ambao haujawahi onekana tangia wakati ambapo dunia iliumbwa. Hebu sikiza. Kutakuweko na wakati wa taabu ambao haujawahi tokea tangu mwanzo wa mataifa hadi wakati huo. Lakini wakati huo watu wako, kila mmoja ambaye jina lake litakuwa limeandikwa kwenye kitabu ataokolewa. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba, ndugu wapendwa, nyakati hizo kutakuwa na wakati wa hatari. Na ndio wakati huu ambao tuko, nyakati ambazo ni za mwisho, nyakati ambazo ni za hatari. Sijui kama mnaona hatari ambayo iliyoko katika taifa hii. Sijui kama mnaona hatari. Tukiangalia nyakati hizi, ni nyakati ambazo ni za hatari. Nyakati zilizokuwa zimenenwa na manabii hata na mitume. Yale mambo inafanyika ni mambo ambayo ni ya kushangaza. Ni mambo ambayo ni ya kutisha. Najua wengine labda nikuambie mnaambiwa, na wengine labda mnajionea. Lakini nimeona mambo ambayo haijawahi kuonekana tangia wakati ambapo dunia iliyokuwa imeumbwa. Maandiko inasema wakati huo kutatokea wakati wa hatari. Wakati wa hatari ambapo haijawahi tokea tangu mwanzo mataifa hadi wakati huo. Na ndizo nyakati hizi ambazo tunazoishi. Nyakati ambazo ni za hatari. Tunasikia mambo ya mauaji ya hatari. Tunasikia milipuko ya hatari. Nasikia hata mbingu na dunia yani zina yumba yumba. Ni nyakati ambazo ni za hatari. Angalia wakati mvua ilikuwa imenyesha kule pande ya Maimahio, sijui kama mnajua hiyo. Maimahio watu karibu 150 walikufa wakati ambapo maji yalikuja na ikaosha kijiji mzima. Kijiji kama hiki kilioshwa kwa maji. Kijiji kama hiki watu waliokuwepo wanafanya kazi kama mnafanya. Maji ilipoacha, maji iliosha watu wote, na watu wakapelekwa na maji. Wengi wamekufa na wengi wamepoteza maisha yao na vitu vyao. Sio hayo tu, angalia wakati ambapo ugonjwa uliokuwepo umeingia, yani ugonjwa wa corona. Yale mambo ilifanyika wakati huo, wengi walipoteza maisha yao. Maandiko inasema kama ilivyokuwa wakati huo ndivyo itakavyokuwa hata wakati huu, ya kwamba kutatokea nyakati za hatari ambazo hazijawahi onekana duniani. Ndugu wapendwa, vijana, wanaume, nyakati ndizo hizi ambazo kuna hatari. Sio hivyo tu, hatari imekuweko kuanzia biashara, ya kwamba kuweka biashara ni hatari, kukula ni hatari, kukunywa ni hatari, kusafiri na kurudi ni hatari. Yani hatari ipo kila mahali. Na maandiko inasema na kutakuweko na wakati wa hatari ambao haijawahi kutokea tena duniani. Na hapo ndipo tunaelekea ndugu wapendwa. Yani tunaelekea mahali ambapo hatari ni kubwa katika duniani. Lakini watu wengi hawaoni hiyo hatari ambayo inayofanyika katika dunia. Ni watu wachache ambao wanaona hiyo hatari. Lakini ndugu wapendwa, huu ndio wakati Mungu anasema. Wakati huo, lakini wakati huo watu wako, kila mmoja ambaye jina lake litakutwa limeandikwa kwenye kitabu ataokolewa. Hebu sikia. Ya kwamba nyakati za hatari zimekaribia. Lakini kila mmoja atakayepatikana ameandikwa katika kitabu hicho ataokolewa. Ndugu wapendwa, ni nyakati hizi
ambazo tumezungukwa na hatari. Vijana wamezungukwa na hatari. Wasichana wamezungukwa na hatari. Maana hata shetani, ibilisi, yuko katika kazi. Akitaka ili akawadanganye wengi. Akiweza ili akaweze kuwapotosha watu wengi. Ndugu wapendwa, maandiko inasema ya kwamba hata kama kutatokea wakati wa hatari, Mungu anasema ya kwamba watu wote ambao watakaopatikana wameandikwa katika kitabu hicho ambacho ni cha uzima wataokolewa. Swali ambao unaweza kujiuliza, je, mimi nitakuwako wakati huo wa hatari? Mimi nitakuwa wapi wakati mbingu na dunia zitaondoka? Utakuwa wapi ndugu yangu, wakati ambapo misingi ya dunia inatingizwa na Mungu? Wewe utakuwa wapi? Maandiko inasema watu wote watakao patikana wameandikwa jina la majina yao katika kitabu hicho wataokolewa. Ndugu wapendwa, huu ndio wakati ambapo wa kujisajili majina yetu katika kitabu cha uzima wa mwana kondoo. Manake nyakati hizi ni za mwisho na nyakati hizi ni za hatari. Uovu unaongezeka kila wakati na kila usiku. Mauaji yanaongezeka. Maandiko inasema ya kwamba nyakati hizo, kama kutakavyo, kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa hata wakati ule wa mwisho. Angalia uniambie, dakika hii kumekuwa kama wakati wa Sodoma na Gomora. Wanaume wanaoa wanaume wale wengine, wanawake wanaoa wanawake wale wengine. Hata tumepita Sodoma na Gomora, tunaona wengine wanaenda na wanyama. Hebu niambie, ni nyakati gani hizi ambazo tuko, wakati ambapo ni wa hatari, nyakati ambazo ni za mwisho? Lakini maandiko inasema wale wote ambao watatapatikana majina yao imeandikwa katika kitabu hicho wataokolewa. Ndugu wapendwa, wakati wa hatari umekaribia na ni nyakati ambazo ni za mwisho. Ni nyakati ambazo tunahitaji kujiandikisha na kujuana na Mungu wetu. Maana siku ya leo watu wengi wanaishi ni kama kwamba hakuna Mungu. Watu wengi wamesahau Mungu, ya kwamba tumemsahau ya kwamba kuna Mungu aliyeumba mbingu hii na dunia. Ndio Mungu anasema ya kwamba ni nyakati ambazo tunaelekea wakati wa hatari. Na kama jina lako halijaandikwa katika kitabu hicho cha uzima, na kuambia ndugu wapendwa, utakuja kuona hatari wakati huo. Hebu sikia, tunapoendelea ndio ukaweza kujua. Najua ungeweza, najua ungependa kuwa salama. Ni watu wa gani watakao kuwa salama? Wale watakao kuwa salama ni wale ambao watapatikana majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima ambacho ni cha mwana kondoo. Kitabu ambacho ni cha Mithali. Wacha tusome Mithali. Tunasoma kitabu ambacho ni cha Mithali. Kitabu cha Mithali 18 pale 10. Mithali 18 pale 10. Tusikie. Bio maandiko inatuambia kwamba, au Mungu anatuambia kwamba nyakati ni za hatari na nyakati zinaendelea na kuwa baya kila wakati, kila usiku. Na tunaelekea katika wakati ambapo ni wa hatari kabisa. Ndugu wapendwa, maana tuko katika nyakati za mwisho, nyakati za hatari. Lakini hebu sikia kitabu cha Mithali 18 18 pale 10. Maandiko inasema hivi. Hebu sikia. Kumi nasema, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia na kuwa salama. Haleluya. Ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, watu wenye haki wanalikimbilia na wanakuwa salama. Tumeambiwa ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa wakati wa hatari. Kama vile tunavyoona siku za leo hatari ni mingi, lakini Mungu anasema jina la Bwana ni jina la Yesu, ya kwamba ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia na wanakuwa salama. Ndugu wapendwa, sijui ni wapi ambapo tumejificha, sijui ni wapi tunakimbilia wakati hatari inakuja. Sijui wewe unakimbilia nani wakati hatari inakuja. Sijui ni wapi unapotelea ama ni wapi unakimbilia, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba jina la Mungu, jina la Yesu ni ngome imara, ambapo wenye haki wanakimbilia na wanaokolewa. Kama kuna mahali pa kujificha, ni ujifiche katika Yesu.
jifiche katika jina la Yesu. Jifiche katika jina la Yesu. Hapo ndipo mahali salama ambapo wenye haki wakikimbilia wanaokolewa, ndugu wapendwa. Hizi nyakati watu wengi wamejificha mahali pengi. Wakati mashida inakuja, wakati doa yako inaharibika, wakati kazi inaharibika, wakati mambo inayokusomba, sijui ni wapi unajificha. Lakini Mungu anasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia wanaokolewa. Jifiche katika Kristo, jifiche katika Mungu. Mahali pale ndipo mahali ambapo kuna usalama. Wewe unajificha wapi? Kuna wale wanajificha kwenye dhambi, wengine wanajificha nyuma ya pombe, nyuma ya anasa, nyuma ya wanawake, nyuma ya wanaume, wengine wanajificha kwa uchawi. Mungu anasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanaokolewa. Sijui kama unaweza kukumbuka Fort Jesus. Wengi huwa wanaenda kuona Fort Jesus kule Mombasa. Hata sisi wakati tunakuja kutoka Nairobi tunaenda Fort Jesus, twende tuone ile jengo. Na ile jengo wanasema ya kwamba ilikuwa ni mahali ya kukimbilia, mahali wakikimbilia wanaokolewa na wanakuwa salama. Sasa Jesus is the Fort Jesus. Yesu ndiye mahali salama, wenye haki wanakimbilia wakati wa shida, wakati wa hatari wanaokolewa. Ndugu pendwa, hata hivyo ndivyo ilivyo. Yesu yuko pia mahali pale pale. Wakati wa shida umekaribia, nyakati za mwisho ndizo hizi. Lakini Mungu anasema neno lake, jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia na wanaokolewa. Ni wakati wa kujificha, ni wakati wa kupotelea katika Yesu, kumkimbilia Yesu, maisha yako mkimbilia Yesu, na ili ukaweze kuokolewa. Sasa hivi najua wengi watakimbia kwa sababu mvua inanyesha, lakini kama ungekimbia, kimbilia Yesu. Mahali salama sio kwa nyumba, mahali salama sio kwa mwanadamu, mahali salama kwa kukimbilia ni kukimbilia Yesu, maana hapo ndipo salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakikimbilia wanaokolewa. Nyakati ni za mwisho na hatari iko katika dunia hii, maana wengi wameamwacha Mungu wao. Kama wakati uliokuweko, wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Wakati wa Noa, ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Wakati mvua ilinyesha na walipokimbilia ni katika ile zabina, wale wote walipoingia kwa zabina waliokolewa. Hiyo zabina mlango ni Yesu, hiyo ni Yesu. Ya kwamba sasa kama kuna mahali salama, kimbilia Yesu. Kama kuna mahali salama, kimbilia kwa Yesu, na hapo utaokolewa. Maana jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakikimbilia wanapata kuokolewa, wanapata kuokolewa. Ndugu wapendwa, nyakati ni za mwisho na nyakati za hatari, maana ukikimbilia marafiki hakuna wokovu. Wengi wamejaribu kukimbilia kwa marafiki, lakini unapata ya kwamba huko ndiko hatari ipo. Wengine wanakimbilia kwa pombe, lakini huko wanapatana na tabu. Wengine wanakimbilia kwa wanawake, tabu. Wengine wanakimbilia kwa wanaume, musiba. Kwa kukimbilia ni wapi kama sio kwa Yesu? Haleluya. Maana Yesu anatupenda, yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli, na Yesu ndiye ambaye aliyekuja ndiye tukaweze kuokolewa. Yesu amekuja kutuliza ghadhabu za Baba ambaye ni Mungu. Katika dunia hii tunayoishi, tunakaa chini ya laana za Mungu, tunakaa chini ya laana, yani chini ya hukumu, kwa sababu dhambi imekuwa mingi na Mungu anahukumu dunia hii, na wakati wa hukumu umekaribia. Kwa hivyo mahali pa kupotelea ni Yesu. Yeye ndiye ambaye amekuja ili akaweza kutuokoa. Yeye ndiye ambaye amekuja, wote watakao potelea kwake watakuwa salama. Ndugu wapendwa, Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu amekuja na jambo moja tu ya kuokoa wanadamu. Yesu ni rafiki yako. Yesu sio adui yako. Yesu ni rafiki yako. Hata kama watu wengi hawataki, hata kama watu wengi hawataki kusikia Yesu, Yesu ni rafiki yako. Yesu sio adui yako. Yesu alikuja,
ndio awe rafiki yako na ndio aje aokoe maisha yako. Lakini watu wengi wanaona Yesu ni adui. Yesu sio adui. Yesu ni rafiki yako. Amekuja kwa jambo moja tu ili akaweza kuokoa wanadamu. Amekuja kwa jambo moja tu ili akaweza kupata mtu atakayeokolewa. Hiyo neno linasema katika nyakati zile za mwisho kutakuwa na wakati wa hatari. Lakini watu wote watakao mpotelea na kukibiria katika jina la Yesu wataokolewa, ndugu wapendwa. Nyakati za hatari zimekaribia. Kifo imekaribia. Hatari imetuzingira kila mahali. Maandiko inasema kifo iko katika kila mahali. Kulala kuamuka ni hatari. Kuishi maisha tunayoishi ni hatari. Pasipo Yesu ni hatari. Tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji kuokolewa na Mungu. Tunahitaji wokovu wa Kristo. Kwa sababu pasipo yeye Kristo tutakuwa katika mahali ambapo ni hatari. Katika jina la Yesu. Amen. Naweza kuiweka pale. Haleluya. Tunaendelea katika jina la Yesu. Lakini nataka ushike neno ambalo nimekuletea. Sio neno lingine. Ya kwamba tuko katika nyakati za hatari. Na wale ambao wako salama ni wale ambao watakao liita jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba nyakati za mwisho watu wote watakao liitia jina la Bwana watakuja kuokolewa. Ndugu wapendwa, hamna mahali pengine ambapo tunaweza kumuitia Yesu pasipo kumuita Yesu. Yesu ndiye ambaye tunafaa kuita siku ya leo ndio tukaweza kuokolewa. Maana hatari iko kila mahali. Hatari iko kila mahali. Lakini watu wote watakao lipia hilo jina la Bwana wataokolewa. Ndugu wapendwa, ni wakati wa kujificha katika Kristo. Ni wakati wa kujuana na Mungu. Ni wakati wa kumkabidhi maisha yako Kristo, Mungu aliye hai. Maana Mungu ako na haja sana na wanadamu. Mungu ako na haja na nafsi yako. Mungu ako na haja na wewe. Lakini anataka tujifiche kwake. Maana wale watakaokolewa ni wale ambao tu watakao. Kama kuna mahali ambapo tunaweza kujificha, nikujificha katika neno la Kristo. Nikujificha katika Kristo peke yake. Mahali pale ndipo ambapo tutakuwa salama. Mahali pale ndipo tutakuwa tunaokolewa. Kwa sababu hatari ni nyingi sana duniani. Lakini wale wote ambao watakao jificha katika Kristo aliye hai, ndio wapendwa wataokolewa. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Tunaishi katika nyakati za hatari. Na hatari iko katika dunia hii. Kama vile ambavyo tunasikia na tunaona, huko imekatilika kwa sababu ya dunia. Maana tumekuwa kama wakati wa Sodoma na Gomora. Lakini Mungu anasema ya kwamba mahali salama ni kujificha katika Kristo. Mahali salama ni kujificha katika Kristo. Hapo ndipo mahali ambapo ni salama. Kwa sababu mahali pengine pote kuna watu moto duniani. Moto inawaka kila mahali. Hakuna mahali ambapo kuna amani. Sio popote hakuna amani. Sio kule kwa vile vitu hakuna amani. Amani na usalama unapatikana tu katika Yesu. Ndugu wapendwa, watu wa Mombasa, ni nyakati za mwisho. Ni wakati wa kumrudia Mungu. Na ni wakati wa kumtafuta Yesu wakati anapopatikana. Maana maandiko yanasema nyakati hizo kutakuwa na hatari ambayo haijawahi onekana katika wakati ambapo dunia iliumbwa. Lakini wakati huo watu wote watakaopatikana wameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Ndugu wapendwa, wataokolewa. Unahitaji kuandikwa katika kitabu kile. Unahitaji kukiri Yesu. Unahitaji kuokoka. Unahitaji kujuana na Yesu katika maishani mwako ili uwe salama. Kwa sababu kuna shida. Maandiko yanasema imeamuliwa kuishi mara moja na baada ya kifo ni hukumu.
Sasa tunaishi hapa duniani mara moja, na baada ya kifo kuna hukumu. Itakuwa ni hatari wakati ambapo unatoka dunia hii pasipo kujua Yesu, pasipo kutubu dhambi zako. Ndio maana Yesu anatuhimiza sisi, anatuhimiza siku ya leo ya kwamba salama ni kwa Yesu. Salama ni kwa Yesu. Duniani salama ni kwa Yesu. Mahali pengine pote hakuna usalama. Usalama unapatikana kwa Yesu. Usalama unapatikana kwa Yesu. Ndugu wapendwa, ni wakati wa kumkimbilia Bwana. Neno linasema ya kwamba kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa hata wakati ule Nuhu alijenga safina, akawaambia ingieni, safina sasa imemalizika. Lakini wengi hawakuingia katika safina ile. Na wakati gharika ilikuja, wengi waliangamia. Vivyo ndivyo ilivyokuwa siku ya leo. Yesu ndiye safina ya leo. Amewekwa pale mlangoni. Yeyote anayeingia kupitia Yesu anaokolewa. Yeyote ambaye ako nje ya Yesu, kuna hatari ambayo inakuja, ndugu mpendwa. Yesu ndiye safina ya leo. Ya kwamba tuingie tuwe salama. Yesu ndiye safina ya leo. Tuingie tuwe salama. Wale ambao wako katika mahali ambapo hawajajuana na Yesu, ni wakati wa kujuana na yeye. Tufanye amani na yeye siku ya leo, kwa sababu tukifa, tukiondoka hapa duniani, itakuwa ni hatari. Ndugu wapendwa, ni nyakati za mwisho. Yesu amekaribia kurudi. Nyakati ni za mwisho na nyakati ni za hatari. Maandiko imesema siku hiyo kutatokea wakati wa hatari ambao haijawahi onekana tena tangia wakati ambapo dunia iliumbwa. Lakini watu wote watakao onekana wameandikwa katika kile kitabu wataokolewa. Ndugu, haijalishi namna gani, lakini je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Maana kama halijaandikwa, kuna hatari. Ndugu, baada kuwa tunauza, tunalala, tunakunywa na tunapata faida, lakini ipo hatari ambayo inatugoja kama hatutamjua Mungu, kama hatutamrudia Mungu. Maana maandiko yanasema ya kwamba imeamuliwa mwanadamu kuishi mara moja, na baada ya kifo ipo hukumu. Tupotelee Yesu, tukimbilie kwa Yesu. Mahali salama ni kwa Yesu. Mahali amani inapatikana ni kwa Yesu. Okoka ndugu mpendwa, mwamini Yesu. Maandiko inasema ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa kipekee Yesu, ili kwamba yeyote amwaminiaye asije akapotea, bali akaokolewa. Ni kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu ni kupenda, alipenda ulimwengu, akaona ya kwamba hatufai na hatuwezi bila mwanawe wa kipekee Yesu. Akamtoa Yesu ya kwamba yeyote atakaye mwamini asije akapotea, bali akapate kuokolewa. Ndugu wapendwa, Yesu sio adui yako. Yesu ni rafiki yako, na Yesu ndiye sadaka kutoka kwa Mungu, ya kwamba tupokee sadaka kutoka kwa Mungu. Na hiyo sadaka ni zawadi ambayo ni ya wokovu kupitia Yesu, ya kwamba yeyote atakaye mwamini Yesu hatapotea, hatapotea, atakuwa salama. Na ndio wakati huu wa kumwamini Yesu. Ndio wakati huu wa kumkimbilia. Ndio wakati huu wa kubadilika. Huu ndio wakati wa kuachana na yote ambayo Mungu hataki tuachane nayo. Yote ambayo Mungu anasema ni chukizo, ni wakati wa kuachana nayo. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba itakufaidi nini kama mwanadamu kupenda dunia, kujinyakulia dunia, alafu mwishowe upoteze maisha yako? Haitakufaidi chochote. Kama kuna kitu ambacho kitakutenganisha na Mungu, wachana nacho. Kama kuna kitu kinaweza kufanya maisha yako iwe mbali na Mungu, achana nacho ndugu. Na ni dhambi. Dhambi inafanya mwanadamu awe mbali na Mungu. Lakini wakati tunatubu na kuachana na dhambi, Mungu anakuwa karibu naye nasi. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Lakini ikiwa yeyote mpenda haki
Mungu anasikia maombi yake. Maandiko yanasema ya kwamba sio ya kwamba Mungu apambani nasi, lakini dhambi zetu zinatutenganisha sisi na Mungu. Haleluya. Dhambi zetu huwa zinatutenganisha sisi na Mungu. Mungu hayuko mbali, lakini dhambi zetu zikiingia katikati, Mungu anakuwa mbali. Dhambi zetu zinatutenganisha sisi na Mungu. Unamulilia hasikii. Unaomba hasikii kwa sababu ya dhambi. Tuachane na dhambi, ndugu wapendwa. Maana ni dhambi tu inaweza kutenganisha mwanadamu na Mungu. Sio mauti, sio magonjwa, wala sio kisu wala vifo. Hakuna hatari inayoweza kutenganisha mwanadamu na Mungu. Ile hatari tu ni dhambi. Wakati tunapotubu dhambi zetu, tunaweza kuwa na Mungu. Tunaweza kuwa karibu na yeye. Maana imeandikwa ya kwamba yeyote atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Ndugu wapendwa, hizi ni nyakati ambazo tunahitaji kuwa na Bwana. Hizi ni nyakati ambazo tunahitaji kugeuka. Hizi ni nyakati ambazo tunahitaji kutubu dhambi zetu. Hizi ni nyakati ambazo watu wengi hawaoni. Hata wengi wako kanisani lakini hawaoni. Nyakati ni za hatari, hawaoni, hawatazami. Mambo yanayofanyika ni kama mambo ya Sodoma na Gomora. Dunia imekuwa kama Sodoma na Gomora. Ni mahali pagani ambapo tutakimbilia. Yesu ndiye mahali salama, ya kwamba watu wote watakao jificha katika Yesu wataokolewa. Ndugu wapendwa, wacha tujifiche katika Kristo. Maana wale watu watakao jificha katika Kristo, hao wataokolewa. Ndugu wapendwa, tupotelee wapi? Ndugu wapendwa, wacha nikukumbushe, wakati wa hao wa Nuhu walisema ya kwamba tutapotelea kwenye milima. Wengine wakasema wako na magorofa, yaani majumba ya kujificha. Hivyo ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Wakati huu watu wamejipamba sawa sawa. Wengi wanasema siku hiyo mimi nitakuwa hivi, wengine wako na pesa. Lakini ndugu wapendwa, mahali salama ni kujificha katika Yesu. Yeyote ambaye atakayeokolewa ni yule ambaye amemkiri Yesu, ameachana na dhambi. Kwa sababu Yesu ndiye njia, Yesu ndiye ukweli, Yesu ndiye maisha, Yesu ndiye uzima, Yesu ndiye mahali pema pa kujificha. Maandiko tumesoma na wewe hapa ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara. Amen. Wenye haki wakikimbilia wanaokolewa. Ndugu wapendwa, tukimbilie wapi? Tupotelee wapi? Na jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakikimbilia wanaokolewa. Tukimbilie ni Yesu, tukimbilie Yesu. Vijana, wanawake, kimbilie ni kwa Yesu. Wanaume, kimbilie ni kwa Yesu, maana hapo ndipo kuna usalama. Vingineko duniani unawaka moto na hatari, unawaka moto na hatari, hakuna amani. Hata matajiri wanasema hakuna amani. Hiyo pesa wako nazo, lakini amani haiko, usalama hauko. Wengine hawalali usiku na mchana, wanakunywa madawa ndio wapate usingizi. Ndugu mpendwa, usalama unapatikana kwa Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanaokolewa na wanakuwa mahali ambapo ni salama. Hebu nipatie Biblia tuendelee kusoma, hiyo tujifunze mengi, kwa sababu ya kati hizi kila mmoja anatafuta mahali ambapo atakuwa salama. Lakini ndugu mpendwa, nataka nikukumbushe, hapa duniani hakuna mahali tunaweza kuwa salama. Weke pesa, hauko salama. Uwe tajiri, hauko salama. Uwe masikini, hauko salama. Yule ambaye yuko salama ni yule ambaye atakayejificha katika Yesu. Yule ambaye atakuwa salama ni yule atakayelitia jina la Bwana, huyo atakuwa mahali salama. Wacha tusome Biblia, usikie kitabu ambacho ni cha Mithali 18, Mithali 18, 10. Maandiko inasema hii haya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia na kuwa salama. Sikia, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia na kuwa salama. Ni mahali kwa gani tunaweza kukimbilia? Dakika hii watu wanakimbilia katika mambo ya dunia,
Vijana wanakimbilia katika mambo ya dunia. Wasichana wanakimbilia katika mambo ya dunia. Hata wengine wanakimbilia kwa wazungu. Lakini maandiko inasema jina la Bwana ni ngome imara. Wenye haki wanakimbilia na wanakuwa salama. Mambo ya dunia itaisha. Utajiri utaisha. Umaskini utaisha. Magonjwa yataisha. Na kifo itafika mwisho. Lakini Yesu atabaki akiwa Yesu. Ndio maana tunahitaji Yesu katika maisha yetu. Tunahitaji Mungu ndio mpendwa. Hatuwezi maisha hii bila Yesu. Tunahitaji kujuana na Mungu. Kwa sababu hapo ndipo mahali ambapo ni salama. Haleluya. Wacha tuendelee. Kitabu ambacho ni cha Samson. Zaburi. Kitabu ambacho ni cha Zaburi. Zaburi 91. Zaburi 91. Tunaongea kuhusu mahali ambapo tutajificha ni wapi? Utajificha wapi? Hakuna. Nakusikia. Zaburi 91 kuanzia 1 inasema hivi. Yeye akae mahali pa salama pake, yeye aliye juu sana. Atadumu katika uvuli wake mwenyewe. Haleluya. Amen. Ya kwamba yeye akae mahali pa salama pake, yeye aliye juu sana. Huyo ndiye atakaye dumu katika uvuli wake mwenyewe. Ya kwamba yeye atakaye kuwa salama ni yule ambaye atakaye kaa mahali pake salama, na ni Yesu. Haleluya. Ya kwamba mahali ambapo salama ni kukaa katika Mungu. Kaa katika Mungu ndugu. Na utakuwa salama. Ndio hongari usiku na mchana. Ndio una mawazo mengi. Ndio kuna mambo ambayo inakukimbiza. Lakini mahali salama ni katika Yesu. Maandiko inasema, nitasema kumhusu Bwana. Yeye ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Mungu wangu ambaye ninamtumainia. Amen. Amen. Ya kwamba nitasema kumhusu Bwana. Yeye ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Mungu wangu ambaye ninamtumainia. Yesu ndiye kimbilio lako. Yesu ndiye kimbilio lako. Mahali salama ni kwa Yesu. Mahali kwa kukimbilia ni kwa Yesu. Mukimbilie Yesu na utakuwa salama. Yeye ndiye kimbilio yako. Yeye ndiye ngome yako. Mungu wako ndiye unafaa utumainie. Na ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Huyo ndiye tunamtumainia. Maana wanaotumainia farasi, wanaotumainia nguvu zao, nguvu yao haitawasaidia. Wanaotumainia mali ya dunia, mali na dunia haitawasaidia. Lakini wale wanaolitumainia jina la Bwana, hawa watakuwa salama. Amen. Ndugu wapendwa, tumkimbilie Yesu. Kimbilia Yesu na utakuwa salama. Maana nguvu za giza zina mwisho. Ibilisi na shetani yuko na mwisho. Wachawi na walogi wote wako na mwisho. Lakini Yesu hana mwisho. Yeye ndiye mahali salama. Yeye ndiye mahali salama. Wachawi utawakimbilia, lakini baada yake watakuitisha maisha yako wenyewe. Watawala watoto wako wenyewe. Ni mahali pagani unaenda kukimbilia. Maandiko inasema yeye akae mahali pa salama. Yeye akae mahali pa salama pake, yeye aliye juu sana. Atadumu katika kivuli uvuli wake mwenyewe. Haleluya. Yeye ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Mungu wangu ambaye ninamtumainia. Glory to Jesus. Amen. Tumtumainie Bwana, ndugu wapendwa. Tumtumainie Bwana siku ya leo. Maana ya ulimwengu inakuja kupita. Amen. Lakini Mungu hatapita. Yeye ndiye tumaini lako. Bali ya dunia ni ya kuisha. Hata wenye mabilioni ya dunia, siku moja inaenda kuisha na siku moja. Matrela huwa inaanguka. Nyumba huwa inachomeka. Vitu huwa zinaisha. Lakini mahali salama ni kujificha katika Mungu peke yake. Amen. Hapo ndipo mahali salama. Amen. Tusije tukajidanganya. Ya kwamba tukila tukishiba tuko salama. Wengine wanajidanganya, wanakula, wanashiba, wanaona wako salama. Wengine wanalima, wanavuna na wanaweka kogara, wanaona tuko salama. Lakini hauko salama. Maandiko inasema ya kwamba katika Biblia kuna tajiri mmoja aliyekuwa tajiri. Wakati alivuna akaweka gara
chakula kikajaa kwenye magara. Oh, na katigonga kipua, akasema ya kwamba nani kama mimi. Mimi chakula niko nayo, nililima mapema. Usiku huo, Mungu alimwambia wewe tajiri. Tajiri, umefanya mambo ya upumbavu. Usiku wa leo nahitaji roho yako. Hebu sikia. Ndugu wapendwa, ni wapi tuko salama? Tajiri alikuwa amelima shamba yote anaileka garani kama wengine. Pesa sio shida. Vitu na mali sio shida. Lakini usiku hiyo, usiku huo, roho yake akasahau roho yake ni ya Mungu. Ndugu wapendwa, mahali salama ni kukimbilia katika Yesu. Mahali salama ni kujuana na Yesu sasa hivi. Hapo ndipo mahali salama. Wengineko katika dunia, hatari ipo, ipo duniani. Hiyo neno linatuambia hapa. Hakika, anasema hivi, nitasema kuhusu yeye ndiye kimbilio langu, yeye ndiye ngome yangu, Mungu wangu ambaye nitamtumaini. Hakika yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji, na maradhi ya kuambukiza na kuua. Haleluya. Yeye atakuokoa na mitego ya mwindaji. Yaani mitego ni mingi inayofanyika huku duniani. Lakini yeye anasema atakuokoa kwa mitego ya mwindaji na maradhi ya ambayo ni ya kuambukiza na kuua. Kisha anasema atakufunika kwa manyoya yake. Chini ya manyoya yake, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Haleluya. Amen. Jifiche katika Yesu. Jifiche katika Yesu. Anasema ukijificha kwake, chini ya mabawa yake utapata kimbilio. Uaminifu wake utakuwa ngao na kinga yako. Hivyo ndivyo ilivyo. Mahali salama ni kwa Yesu. Salama ni kwa Yesu. Salama ni kwa Yesu. Amen. Lakini duniani sio salama. Amen. Salama ni kwa Yesu. Tumukimbilia huyu Yesu. Tumukimbilia Yesu na tutakuwa salama. Baada duniani hakuna usalama. Amen. Katika dhambi hakuna usalama. Amen. Katika pombe hakuna usalama. Amen. Katika raha za dunia, usherati, misinga na pombe na mlevi na bangi zote hakuna usalama. Amen. Oh, kijana unakimbilia huko. Msichana unakimbilia huko, unakuja na majeraha. Hati ulikuwa umekimbilia wanaume, sasa umekuja na majeraha. Hati ulikuwa umekimbilia wa baba, sasa umekuja na majeraha. Mwingine ulikimbilia pombe, umekuja na majeraha, meno haipo. Amen. Oh, ndugu yangu, usalama unapatikana kwenye Kristo. Usalama unapatikana katika Mungu. Amen. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia na wanaokolewa. Amen. Wacha tumukimbilie Yesu. Amen. Hapo ndipo kuna wokovu. Amen. Hapo ndipo kuna amani. Amen. Hapo ndipo ambapo kuna tumaini. Amen. Hata kama tutatumainiwa mambo ya dunia hii, nini tunaweza kubeba baada ya kifo? Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Hamna. Hakuna kitu tutabeba hapa duniani. Tunahitaji kuwa na Mungu. Tunahitaji kumjua Mungu. Amen. Baada dunia hii itakuja kupita. Tunahitaji kujua Mungu aliyetuumba. Tunahitaji kujiweka sawa. Amen. Ndugu wapendwa, wacheni tumrudie Mungu. Tuachaneni na dhambi. Wale ambao hawajatubu ni wakati wa kutubu. Wale ambao hawajaokoka ni wakati wa kuokoka. Maana ipo hatari ambayo inayotukoja baada ya dunia hii. Amen. Neno la Mungu ndio ambalo ni msingi. Yesu ndiye kimbilio letu. Ukimkimbilia yeye utaokolewa. Maana imeandikwa kutatokea wakati wa hatari. Amen. Lakini wale watu watakaolipia jina la Yesu wataokolewa, ndugu mpendwa. Kwa nini hili jina liko na nguvu? Kwa nini hili jina liko na nguvu? Maana hili ndiyo jina la Mwana wa Mungu wa kipekee. Jina lenye wokovu. Jina lenye miujiza. Jina ambalo linapea watu usalama ni Yesu. Ya maana majini inatoeka kulipia jina la Yesu, inapotea na kutibua bio. Wachawi hawataki kusikia hili jina la Yesu. Waganga hawataki kusikia jina la Yesu. Hata shetani hataki. Maana ni jina lenye ukombozi. Ni jina lenye nguvu. Ni jina ambalo lenye wokovu. Amen. Ni jina ambalo ukiliita unakuwa salama. Ipa Yesu. Amen.
na utakuwa salama ndugu mpendwa. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Bwana, dunia hii usalama wetu uko wapi? Usalama wetu uko wapi? Eh, tumukimbilia wapi? Wanadamu wamekuwa vigeugeu. Eh, tukimbilia wapi? Wanadamu wamekuwa vigeugeu. Dunia imekuwa ni hatari. Ukimbilia wapi? Serikali wapi? Bahari salama ni katika Yesu. Amen. Anasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara. Wenye haki wakilikimbilia wanaokolewa. Amen. Wewe unapoita serikali, serikali, mimi naliita jina la Yesu, jina la Yesu. Amen. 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 Jina wanaita nani? Ita jina la Yesu na utaokolewa. Amen. Wakati ule ule, wakati ambapo Petro alikuwa katika kule majini, mashua yake aliyokuepo akaanza kuingia ndani ya maji, yule Petro akaita Yesu, Yesu akamuokoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu mpendwa, hata wewe kuita Yesu, ndio dharuba ni kali, ndio hatari ni kali. Amen. Hata hatari ni mingi sana, ita jina la Yesu na utaokolewa ndugu mpendwa. Amen. Maana usalama wetu unapatikana katika Yesu peke yake. Amen. Hapo ndipo kuna usalama tosha katika Yesu. Amen. Yangalia na kusoma inasema, ijapo inasema ya kwamba tukisoma pale 8:9, kama ukimfanya aliye juu sana kuwa makao yako, ati nini? Kama ukimfanya aliye juu sana kuwa makao yako, na Bwana ambaye ni kimbilio lako. Haleluya. Anasema basi hakuna madhara yatakayokupata wewe, hakuna maafa yatakayokaribia hema yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ati ya kwamba tukifanya Mungu kuwa makao yako, sijui wewe umefanya nini kuwa makao yako. Hey, fanya Mungu awe makao yako leo hii, wacha Mungu akae ndani yako. Maandiko inasema mwili wewe, mwili wako ni hekalu la Mungu. Anasema kama utafanya Mungu awe makao yako, hivi leo fanya Mungu akae makao yako. Anasema ya kwamba basi hakuna madhara yatakayokupata. Hatari iko, lakini fanya Mungu kuwa makao yako, fanya Yesu kuwa makao yako. Amen. Na hakuna madhara utakayopata. Amen. Kwa sababu utakuwa katika salama. Salama ni katika Yesu. Amen. Si salama moyoni mwangu. Ni salama wakati ambapo umemfanya Mungu kuwa makao yako. Wengi wamefanya shetani kuwa makao yao, na wengine wamefanya mapepo iwe ndiye makao yao. Lakini Mungu anasema fanya Mungu kuwa makao yao hivi leo, na utapata shida, utakuwa salama tena, utalala vizuri na utapata amani. Amen. Kwa sababu haijalishi, haijalishi hata ukule ushibe. Amen. Lakini haupati amani. Amen. Kwa sababu hauna amani, unaishi katika mawazo mengi baya, unaona tu kifo, unaona tu mambo ya ajabu na ndoto za ajabu. Ukimbilia Yesu ndugu mpendwa. Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Amen. Wenye haki wakilikimbilia wanaokolewa ndugu mpendwa. Amen. Tufanye nini? Tuendelee wapi? Tukimbilie wapi? Ni Yesu peke yake. Huyo ndiye kawa ya yetu, huyo ndiye nguvu yako. Amen. Na huyo ndiye ambaye ni suluhisho katika maisha ambayo tunayoishi. Najua nyakati tunaishi ni nyakati za mwisho na nyakati za hatari. Wengi wamefanya mambo ya dunia kuwa makao yao, wengine wamefanya pombe kuwa makao yao. Usiku na mchana ni pombe. Sijui makao yako ni wapi, ni wapi ambapo unapenda kukaa ili umefanya makao yako juu ya maisha yako. Ni raha za dunia, hiyo itakuletea hasara, lakini Yesu hatakuletea hasara. Kumbukeni ndugu wapendwa, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo, ya kwamba yeyote atakaye mwamini huyo hatapotea, bali atakuja kuokolewa. Tujificheni katika Yesu, tumrudieni Mungu, kwa sababu katika yeye kuna ushindi katika yeye. Amen. Wacha tuendelee kusoma.
katika jina la Yesu. Kitabu ambacho ni cha Mathayo 11, kitabu cha Mathayo 11, tusome na tusikie, kwa sababu hakika pasipo Yesu hatuwezi. Tunahitaji rehema za Mungu, tunahitaji nguvu za Mungu, tunahitaji mahali ambapo ni salama tunaweza kujificha, na mahali hapo salama ni katika Yesu tu. Jifiche katika Yesu na utaokolewa. Amen. Kitabu cha Mathayo, kitabu ni cha Mathayo, Mathayo 11, Mathayo 11 pale 28, maandiko inasema hivi: jioni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hebu sikieni upendwa, Mungu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anakuita, anasema njooni kwangu enyi nyote ambao mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu wapendwa, Yesu anakuita, anasema njoo kwangu enyi nyote ambao mnaotaabika na mizigo, naye atampumzisha. Maana anasema ya kwamba jifungeni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole mnyenyekevu na moyo, nanyi mtapata raha katika nafsi mwenu. Vijana wengi wanatafuta na raha, vijana wengi wanatafuta raha, lakini raha inapatikana katika Kristo. Maana anasema ya kwamba jifunzeni katika kwangu, mimi ni mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Mtapata raha nafsini mwenu, kwa sababu Yesu ndiyo raha yako. Amen. Lakini yote ya ulimwengu haina raha, inakuja kufika mwisho, lakini Yesu ndiye raha yako. Kwa hivyo ndugu wapendwa, ni wakati huu ambao tunahitaji Yesu kuliko mambo yote yote. Tunahitaji Yesu kuliko ugali kabisa. Tunahitaji Yesu kuliko unga. Yona watu wanaandamana akisema unga, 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 lakini kama kuna kitu ambao tunahitaji kuliko hiyo budget ni Yesu. Amen. Tunamuhitaji sawa sawa. Amen. Maana yeye ndiye mwenye fedha na dhahabu. Amen. Hata wakipandisha unga 1000, Mungu akiwa yeye ndiye mwenye fedha na dhahabu, utakula na utashiba. Amen. Hautakosa. Amen. Kwa sababu imeandikwa hatutaishi, lakini tutaishi kwa neno litotokao katika kinywa cha Bwana. Kwa hivyo kile tunahitaji ni Yesu katika maisha yetu. Anasema ya kwamba jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Amen. Mtapata na raha nafsini mwenu. Amen. Kama tukijifunza kwa Yesu, tutapata raha katika mioyo yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndugu wapendwa, sijui ni nini ambayo unawaza, lakini kama kuna kitu ambacho tunahitaji ni kuwa salama, ni kuwa salama. Kuna watu ambao wako na magari hapa, wengine wako na mapikipiki, na umechukua ile insurance, uko na insurance. Insurance uko nayo ili uwe salama, ati wakati mambo inakuwa unapata hatari, gari ikiharibika au upate ajali, uko salama, pikipiki yako iko salama au gari yako iko salama. Lakini nina kilio ndani ya roho yangu, maana salama pikipiki yako iko salama, gari yako iko salama, lakini roho yako haiko salama. Niambie, ni insurance gani ambayo inaweza kukukava roho yako? Hakuna. Unahitaji Yesu ndiye huyo, ndiye unahitaji awe ngao. Amen. Kimbilio lako ni Mungu. Amen. Vitu za dunia huwa zinaisha. Amen. Lakini wewe ujue ya kwamba unahitaji ngao, na ngao yako ni Yesu. Amen. Wale walio salama ni wale wako katika Yesu. Amen. Jina la Yesu ni ngome imara. Amen. Wenye haki wakikimbilia wanaokolewa. Amen. Tumukimbilie Yesu na tutakuwa salama.
Mungu anatuambia kwamba jioni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ni mingi iko katika dunia hii, mataabiko ni mingi ambayo ipo katika dunia hii, mizigo ya dhambi, mizigo ya madeni, mizigo ya mambo mengi sana inayofanya wanadamu walemewe. Watu wanalemewa na safari, wengine wanalemewa na dhambi, wengine wanalemewa na pombe, wengine wanalemewa na tumbako na sigara zote na magonjwa na majini. Lakini Yesu anasema jioni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu atakupumzisha. Hey, atakutua hiyo mizigo. Amen. Na utakuwa fresh juu ya maisha yako. Amen. Kwa sababu maisha haya tunahitaji Kristo, tunahitaji Mungu, tunahitaji rehema za Mungu katika maisha yetu. Amen. Kwa sababu ipo hatari ambayo inatungoja hapa duniani. Ndugu wapendwa, mahali salama ni kwa Yesu. Mahali salama ni kwa Yesu. Amen. Mahali salama ni kwa Yesu. Amen. Tuko nyakati za mwisho. Tuko nyakati za hatari. Amen. Na hatari ni mingi sana. Amen. Lakini wale ambao watakuwa salama ni wale watajificha ndani ya Yesu. Amen. Unahitaji Yesu ndugu. Amen. Unahitaji kuokoka. Amen. Unahitaji kujuana na yeye. Amen. Unahitaji kumkiri kama kiongozi wa maisha yako. Amen. Naye atakuokoa, kwa sababu yale hayawezekani kwa wanadamu, Mungu anayaweza. Amen. Kweli kweli. Amen. Nataka kuomba katika jina la Yesu. Nataka kuomba. Uko hapa na umesikia neno la Mungu. Uko hapa na Mungu amekunenea. Najua uko hapa. Tunasema ya kwamba mahali salama ni kwa Yesu. Maandiko imetuambia ya kwamba nyakati hizo kutatokea wakati wa hatari ambao haijawahi onekana tena tangia wakati dunia iliumbwa. Lakini wale wote wataonekana, wameandikwa majina yao katika kitabu kile, wataokolewa. Ndugu wapendwa, jiandikishe jina lako katika kila lile kitabu. Na kujiandikisha, unahitaji Yesu. Unahitaji kumkiri Yesu kama kiongozi maisha yako. Unahitaji kutubu katika jina la Yesu. Maana mwanadamu asipozaliwa tena kwa maji na roho hataweza kuona ufalme wa Mungu. Ndugu wapendwa, tuko salama? Hatuko salama. Kama tuko katika dhambi, hatuko salama. Kama hatuko katika Yesu, hatuko salama. Kama hatujapokea wokovu katika Yesu, hatuko salama. Maana kuna hatari inayotugoja baada ya hapa. Acha tuombe. Acha tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, umekuwa Mungu wa ajabu, umekuwa Mungu mkuu, Mungu mwema na Mungu mwenye huruma. Tunasema ni asante kwa maana umekuwa pamoja nasi. Bwana umenena nasi. Bwana umenena na masikio yetu na roho zetu Bwana. Umesema ya kwamba dunia hii haiko salama na hatari ni mingi inayokuja katika duniani. Lakini wale wote watakaolitia jina la Bwana Yesu wataokolewa Baba. Nasema ya kwamba wale wote watakao kukimbilia Baba watakuwa salama. Ninaomba katika jina la Yesu kwa ajili ya wale walioelemewa, kwa ajili ya wale ambao wanao pitia katika hatari. Bwana, wanapokuita wasikie katika jina la Yesu, waokoe katika jina la Yesu. Wengine wanalia juu ya maisha yao, juu ya nyumba zao, juu ya ndoa zao, juu ya kazi zao, hata wengine wanalia juu ya kesho na watoto. Bwana, wewe ndiye ngome imara. Wenye haki wanakimbilia na wanaokolewa. Ninaomba wokovu juu ya maisha yao, ukombozi juu ya maisha yao, usalama juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Na ninatangaza ibilisi, pepo yote chafu, nguvu zote za giza zingekuwa Baba zimefunga vijana, wanaume, wanawake, hata watoto, Baba ninakemea katika jina la Yesu. Na ninaita jina la Yesu ambalo ni ngome imara. Wenye haki wanasita na wanakombolewa. Naliita jina la Yesu ukaweza kuokoa wale waliofungwa, wale waliozingirwa. Bwana, wafungue, wape wa usalama katika jina la Yesu. Baba, tunatukuza jina lako, tunasema wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Naomba tunakushukuru na kutukuza, tunasema ni asante. Utukufu na heshima ni kwako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na pia na kuamini.
Amina. Asante Yesu. Amen.